Christian Bella. Na mara kwanza nimeona show yako ile last week. Ulinisimamisha, si unakumbuka? Mimi mwenyewe ni king of the best melodies. Ni si, ukiona mimi nimesimama ujue kwamba nikikwambia unaujua unajua. So wewe ni mwimbaji mzuri sana. So lakini nitakwambia ukweli, leo hujafanya hujaonyesha uwezo wako leo. Ngoja nikwambie kwa nini. Kwenye mashindano natakiwa kuja kuonyesha uwezo wako. Jinsi gani vocals zako unaweza kukosa. Wewe unaweza kupanda sana juu. Nimeshajua paka una keys za juu, unaweza kafika keys za juu sana. Unaweza kaimba chini, unaweza kaenda paka juu. Kwa wako haina tatizo. Hakuna Mungu, kila mtu ataimba na wewe hiyo. Hiyo sio kwamba utaonesha. Sisi hawa ndio tunawaambiaga wanafunzi wetu wachague nyimbo ambazo watu wanazijua za kuamshamsha. Si ndio sisi? Sikiliza. Nisikilize mimi. Kuna gospel zingine kama maisha ya tunapita tu. Unajua kiimba kama ngoma kama ile, kuna vuko zako. Najua unaweza kaliza watu hapa. Lakini mimi kwangu binafsi sijaona kama umeprove chochote kuhusu kipaji chako cha vocal.